people as a process. Kirigira report walisema, the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IBC. And people can read mischief. Kwa nini IBC apana weko? So we are calling for the constitution of IBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi. So that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo wa Kenya wakiuliza si ati wamefanya makosa. Ni kwa sababu ni haki yao. Mimi ningetaka niulize, nikiwa ofisini nilifanya kazi mingi sana ya kupigana na pombe haramu. Na mihadarati kwa sababu ya watoto wetu. Tangu watufurushe, nimeona hiyo pombe haramu imeanza kurudi. Ya, sidi imeanza kurudi? Ya kuharibu watoto wetu. Hao watoto ni wetu. Hakuna haja murudishe pombe. Ati ndio idhuru hao vijana. Ati ndio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Hiyo ni kuumiza watoto ambaye hawana hatia. Hao wazazi wote wangetaka, hata kanisa, tupigane na mihadarati na zile pombe haramu. Ndio watoto wetu waweze kuishi na ile njia ambayo inafaa. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya SHA na SHIF hapana sawa sawa, hiyo ndio ukweli. Si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahi, hii ndio ukweli. Tuache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa. Si ndio? Masenata wamenyamazishwa. Kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea, si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue studying with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali, be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa.